Alo, maki mwenyeze zewesho. Safidu, haya Zambia. Ah, basi dunya angu mbuje na kukunda ni kunda witu ke mamza puangu ma. Ah, basi ligambe ukakada mama aza ni Zambia. Haya imi ni kaka ako hata ya kuniona mwakika uchenyu chandugu. Basi, nanieka mpaka ni binde shule. Weangu. Funke! Haya, ubinde shule. Awa wea ukunda wasomehi. Bwana iwe kando kwa zako. Kume mpaka shule ukunda utetazi binda. Awa wea ukunda kusoma wehe. Ni wasomehi. Ni kwe iwe mjinga. Ndo mana hata kiswahili huda hakia saa wonga kishambadu. Kuna mde mtu nkikutumia message iwe utatoa. Ushe ukunda nionge kiswahili. Kwani mimi ni mswahili? Wishu kiswahili iwe lugha ya taifa. Ushe mimi ni taifa. Kwani ume taifa? Ama Lushoto? Lushoto imeshiani. Ama inanga? Funke! Eka mbuiza kubana. Unaki iwe. Inaita shule ukasome ukida hasoma udaheni ondeza ushe. Wamba? Magimwe? Halo? Halo? Eh, uzundu. Kala kata simu. Sanya, nilalama, nikotunga bae!